My name is Gideon Kibet Langat. Na leo I will take you about my life history, like my life journey. Na in that life journey there's some lesson we learn about my like how I have come through it. Naona. So mimi nilizaliwa kwa mwaka wa like in 2004 April, na nilianza class 1. I was supposed to start the play group in 2007 after 3 years, but sasa kulikuwa na vita nikaza 28. Then 2014 ilikuwa class 4. But this it's been a long journey. Nikakuwa class 4 nikasoma hadi class 8 nikapita. Kwanza nilikuwa hii shule za public. Unaona sasa sisi like zile shule za primary school za nyumbani za ushago, unaona hizo mashule tatu kunaendanga shule sometimes. Tunafika kwa njia sasa kwa kwetu kulikuwa na nilizaliwa in Narok County by the way. Kuna magari za like kuna wazungu wanaenda kuzuru Masai Mara. So tulikuwa tunangojea kwa njia ndio aturushie hizo maswiti. Sasa tuko tunasoma. Lakini kwa majaliwa ya Mungu nikafika class 8. Nikapita, nikaingia na extra county school. Hapo sasa maisha sasa nikaingia boys school. Hapo sasa maisha sasa ndio sasa kulikuwa na influence mingi. Form 1 nilikuwa mtu mzuri, nilikuwa pastor, nilikuwa ninawaambia hadi wanafunzi. Nilikuwa pastor wa class. Form 2 vitu ikabadilika. Nikatoka from kuwa pastor sasa nimekuwa mtu mbaya. Then nilikuwa Kiricha High School. So nilikuwa form 3. Hapo sasa nilitolewa hiyo shule sababu like strike litokea. Something litokea, so tukatolewa. Nikaenda saa day school, mixed day school. So hapo ndo nikajua hapa lazima mtu usome. Hapo sasa nikang'ang'ana, nikasoma, nikang'amka za 9 kusoma, kung'ang'ana. Nilirealize kitu moja. Hapo realize one thing. The more ukipenda kitu, wala hiyo kitu inakukujia tu, inakuwa pia yeye inakukubali. Nilipenda masomo ikanipenda. Niko form 3. Nikasoma. Form 4 nikapita, nikapata grade ya kwenda university. Nilimaliza 2022, hiyo time ya corona, because kuna time tulifukuzwa. Unajua sasa kulikuwa na tena na challenges ya corona, tutaenda nyumbani. Unajua kama uko home kusoma ni ngumu. Hivyo sasa ndio like kuna vitu mingi, challenges mingi kwa hapo, lakini like vile sana nilimaliza form for mimi mwenyewe. Hapo sasa nikaa akili yangu ilifunguka, because nilikuwa nadai kuwa lecturer. So nilikuwa nimesema nikimaliza form 4 direct university. But kitu mimi nilikuwa naangalia the population ya Kenya yetu tuko saa hii, population inaendelea kuongezeka na job ndio hizo kazi zinaweza kuwa kuna potea nini tena. Serikali inaanza kwa kurudia huko mtu yako chini, tuseme mko watu wawili mnaoffer the same service, same course, like mfanya same course, mtu amefanya degree na mfanya diploma, unaona. So government itaendelea diploma kwanza, kwa sababu like salary yake iko chini kuliko mtu wa degree. Na wewe ujue umeenda university ukasomea 4 years. So vile nilimaliza tu form 4 hivi direct, sikukimbilia kuapply hiyo application ya kujoin university ama college. Kitu ya kwanza nilianza kuuliza how about this, then nikajua kitu moja before, like as a form 4 leaver ama anybody mwenye ulisemaliza form 4 na unashindwa chinzi, like kama ni kuchagua kati ya university ama ni college ama nizo nini, I'm here for you by the way. Before you do anything, before uchague course yote, what you do first, angalia marketability ya hiyo course. Angalia like hiyo course naenda kufanya nani alishafanya kwa milioni mtijieni. Hiyo course naenda kufanya ukimaliza kazi, because si wote tunasoma to expect something, because education kwa wazazi wetu is an investment. Wazazi wana invest like na iko na high risk, like ukienda kupanda kitu unaona itamea, lakini sasa education ikaa investment yenye mzazi hawezi jua kaa bado italeta nini pesa yake, italeta like faida baada. So iko hivi guys, form 4 first thing nikwambia marketability ya course. Second, jiangalie mwenyewe kwanza if hiyo course yenye unaenda kufanya, because if like
tusiongoje government watu ajiri kwanza, si wote. Government haina place ya sisi wote. So if this course if it backfire, what will you do? Will you be in a position like to employ yourself? And that is the very important thing nitakwambia. Ukifanya anything, fanya kitu ukijua if ya serikali kibackfire, wewe mwenyewe unaweza jiajiri. Unaona? Na isi take long time, like sikue miaka mingi, because mimi vile nilimaliza nikajiuliza naenda wapi? Yenyewe nimepita. Ni university kuna help loan mingi, kwa hiyo unapewa hadi unapewa 20k. Alafu sasa nikatena nikaona KMTC ni 3 years, university of education ni 4 years. 3 and 4. Nikakumbuka which one will I choose? Then finally nika choose KMTC. Why? I choose KMTC because after like the duration itself 3 year course, it's a diploma. But after naweza pewa license, if sitapata ya serikali naweza pewa license mimi nitajiri, nijipe kazi mimi mwenyewe. Na hapo nitakuwa nimezaidika sana, pia mzazi hatakuwa because mimi naweza tafuta kidogo nianze nini yangu. Tena kwa ambao we have these people in youths ambao wanakuja kidogo, then they find almost class 8, they find themselves like hii masomo imekuwa kali jo, siwezi endelea. Pia nimeshaikuwa nayo thought like masomo hili nipeleka, kuna venye maisha hili nipeleka hadi nikasema what's the importance of being in school, like because mimi nimeona kuna watu wengi, not all people pass through like go through school wanakuwa matajiri, na matajiri wote si wote wamepitia shule. There's many ways ya kupitia kwa like kupata pesa kwa tajiri. So kama wewe ni mwanafunzi like you are still young, you are in a dilemma, unataka kuanza shule, please don't drop out school. Just approach your parent. Kama wewe ni mwanafunzi ama kama wewe ni youth, unajua ni parent gani kwanza unaweza kumapproach. Sidanganyani. Hapo kila mtu anajua. Mimi sasa mimi nikipata na shida anything, unajua tu ni mama ama ni baba nitamwendea. So kama kuna kitu kama ya akili kama imekukujia wewe, first thing, don't drop out of school. Endea mzazi wako, ule unamjua atakuelewa sana before transfer kwa they must have a talk kwa wote wawili kwanza ndio wakubaliane, kama if you have both parents. Lakini kama una like you have your card, anamwambie please by the way masomo na mimi hapana, atoshikani. You can like unaweza fanya ile a short course yenye yeye utajiajiri kitambo, mwenye ameenda university amalize, wewe utakuwa mbali. Unaona, muongee na yeye, awambie nifanye uingie hiyo, kama ni polytechnic ufanye, kuna courses mingi huko ya 2 years, utafanya hiyo course na utakuwa umejiajiri vitu mingi, like utakuwa umejiafui na vitu mingi. Hizi mambo ya group ya ati unaingia eti peer pressure eti kila mtu lazima usome ndio atuseme masomo kama like ikitu nakuja na passion ya mtu. By the way, anything you do comes with a passion, a lot of passion. Before you do anything, penda hiyo kitu kwanza. Ukiwa na negative thought je kitu unaenda kufanya, then ujue hiyo kitu utafanya vizuri. So what you do first, like penda hiyo kitu unaenda kufanya, do it to perfection. Like kama ni masomo, amua ni masomo na usome vizuri. Like kama unaona masomo juu, I have my friends, niko like niko na marafiki zangu wa kijiji. Unajua mkizaliwa peke yako, mnazaliwa mkiwa a generation like mko tu na age mates wako, na sio age mates wako wote sasa wako kwa class. Niko sure kwa age mates wako kuna sasa wenye wako kwa mboka, kuna wenye anafanya kazi saa hii. Unajiuliza bado wewe unang'ana na shule, kuna sasa mwenye akomboka saa hii. So tunasema kwa ambao like kwa ambao wanaona masomo haingii kwa akili yao. Masomo by the way, masomo nimwambia na naendelea kurudia tena, masomo si ya kila mtu. Masomo si kuna ile tu masomo ya kawaida ya kutaujinga, si wote tunataujinga kama ya class 8. Lakini sasa tukifika hapo form 4, hapo sasa ndo like you can choose, unaweza chagua useme because mzazi ameinvest kwako, sitoreke na pesa ya mzazi. Like mzazi anakutakia maisha mazuri, like anaona mtoto wako nikimsomesha ning'ang'ane hivi na hivi na hivi, atafanya hivi nitafanya hivi. Na tena kitu nililearn kama for the hao wanaenda kujoin,
ukifika campus please, ukifika campus kuna hizi vitu, kuna campus, kuna raha. Usifikirie kuna mwalimu atakufuata akwambie fanya hii, fanya hii. Hapo sasa ndio unajiamulia wewe maisha wewe mwenyewe. Hapo kuna vitu mbili, kuna freedom. Freedom ni mob excess, you can choose either kupotea ama kusurvive. Anasema ukienda university, ukienda campus unaweza na degree 3 sijui ya mtoto sijui ya nini, lakini please guys, usikuje campus wewe kuja campus focus na maisha yako. Saa hii dunia yetu ina compete, like unatoka unasikia ile job kila nani ameajiriwa, mtu amefanya invention zake, amekuwa daktari, amesoma kazi ya udaktari, ameanza kosi yake hivyo, unaona. So kitu hiko kuja campus, mimi nilichagua KMTC. KMTC nasema atakao nasema KMTC ni strict, si strict sana venye mnyinyi mnafikiria huko nje, like the way you look outside there. Hapo pia kuna raha, lakini juice unafaa choose, because unaweza choose hii group upotele, ama hii group lazima usome. Kila mahali lazima wewe ujitume mwenyewe, unaona. Hapa hakuna mahali ukikuja campus, hakuna mahali atakwambia tufanya hii, tujafanya gani, tufanya assignment unafaa ufanye. Hadi unaweza kosa kufanya lakini utaulizwa. Kisha unasikia exam, kumbe ilikuwa cut. Unaona? Assignment ilikuwa cut na wewe ukufanya. So iko hivi. For the form 4 leavers, mostly I'm like niko kwenyu mostly. Kana kuchagua course, angalia marketability na angalia kama unaweza jiajiri wewe mwenyewe. Tena angalia duration, angalia pesa, fees kwa wazazi. Na ukipata sasa hiyo chance ya kuingia nini, wewe jitume. Hakuna mtu atakufukuza hapa, wewe jitume. Unafaa ujitume wewe mwenyewe. Unaona? Na so far mimi naenda kumalizia. But I can say the journey, by the way, wow. It's not easy as anybody think about it. Si rahisi. Shule si rahisi. But an encouragement I can give you is anything is easy. Ukijituma wewe mwenyewe, ukiwa na hard work smart, anything inakuwa very easy. Like unapata life yako, kuja una focus na mambo yako, unasoma, unajua wenyewe unajua mlango ya kwenyu, unajua si tukiwa home. Ukienda kusoma, unajua mlango ya kwenyu venye pali naangalia. Ukikuja campus ama university ama college ama KMTC, unajua mlango ya kwenyu pali inaangalia. Unajua shida za kwenye pali iko, sababu usipochagua vizuri, ukiingia like you behave yourself in a way that like in a very good way, you don't care. Utasoma 4 years urudie, tena 4 years tena urudie, tena urudie. Juu niko na watu wengi, like we have learned a lot, like we learn from our mistake, then again we learn kwa wenye wako mbele yetu. Like wakifanya kitu mbaya, like you try usifanye kitu kama yeye. Ukisikia yeye amefanya kitu mbaya